Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza PowerPoint na leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kubadilisha aina ya font katika maandishi yetu ndani ya slide zetu katika PowerPoint zetu. Na vile vile tutaenda kuangalia namna gani ya kuweza kuzidisha size, kuzidisha ukubwa wa maandishi yetu ama kupunguza size ya maandishi yetu katika slide zetu katika hizi presentation ambazo tunakuwa tunaandaa. So hapa nipo na slide moja ambayo inaonekana hivi, ina content ndani yake ambapo kuna title hii inayosomeka subscribe my channel ikiwa na herufi kubwa, na kuna subtitle ama content ambayo inasomeka Mohamed Hafidh TZ. Haya ni maandishi ambayo nitatumia kuweza kufahamisha wewe jinsi gani ya kuweza kubadilisha fonts ya maandishi yako na kuweza kuchange size ya font ya hayo maandishi yako ambayo unakuwa nayo katika hizo slide zako. So ili kuweza kubadilisha aina ya fonts katika hayo maandishi yako ambayo tayari uko nayo umeshaandika katika slide zako, ni kuweza kuhighlight hiyo sehemu ambayo unahitaji kubadilisha font katika hayo maandishi yako. Na jinsi ya kuweza kuhighlight katika PowerPoint ni kuclick cursor yako katika hayo maandishi bila kuachia, ukadrag ukaselect kama hivi ukahighlight. Kwa lazima itakubidi uweze kuhighlight. Usipo highlight hutaona change yoyote. Baada ya kuweza kuhighlight kama hivi kwa kuclick na kudrag na kuhighlight maandishi yote ambayo unahitaji kubadilisha style ya font yake ama ubadilishe font nyingine, basi utakuja huku juu katika hichi kipengele cha font ambacho kinapatikana katika tabu ya home. Kwa hakikisha upo katika tabu ya home na utafika katika hili group la font, na hapa utakuja kuna sehemu hii ambayo inasomeka Karibu. Hii ni default font ambayo inakuwepo katika PowerPoint. Mara nyingi inakuwa inatumika hii. Sasa kuweza kubadilisha, kuna hii triangle ambayo imeelekea chini. Kikliki hii kama kiaro fulani kimeelekea chini, utakapokiclick basi zitashuka zile font zote ambazo upo nazo katika kompyuta yako. Kama unavyoona hapa kuna font nyingi katika kompyuta yangu, kwa hiyo tayari naziona hapa katika PowerPoint yangu na uwezo wa kuzitumia. Na nikihover tu kasa yangu nikiweka katika hizi fonts, moja kwa moja naona na preview huku the way ambavyo ita display katika hii slide yangu hapa, hiyo font ambayo naichagua. Kwa hiyo utaangalia font ambayo unahisi kwako ni nzuri kuweza kutumia katika hayo maandishi yako, then baada ya kuchagua na kujiridhisha ni fonti hii ambayo nahitaji mimi kuitumia, basi utaweza kuchagua hiyo font na kufanya nayo kazi. Kwa mfano mimi wacha niangalie hapa font ya kuchagua katika hii title yangu subscribe my channel. Okay, nitashusha, kuna fonts naangalia hapa. So font ambayo mimi nitaichagua, wacha tuchukue font ambayo inasomeka hii Futura. Okay, nitachukua font hii simple tu kama hivi, then itakuwa tayari nimeweza kubadilisha font ya haya maandishi yangu. Kama unavyoona ni rahisi sana, na usipo highlight nimekwambia itakuwa huwezi kubadilisha font ya maandishi yako, kwa sababu utakuwa huja select hayo maandishi unayohitaji kubadilisha hiyo font. Kwa mfano hapa nimeclick, sija highlight, sija select hayo maandishi yangu. Nikija hapa katika group la font, nikiclick hapa katika hii triangle, nikifunguka hapa group za font, kama unavyoona sasa hivi hamna change yoyote ambayo inafanyika kwa sababu sikuselect font yoyote ama text yoyote katika slide yangu. Na kuweza kuselect fonts katika slide yako ama maandishi katika slide yako, kuna njia mbili. Kuna njia moja ambayo hiyo nimekufahamisha, una select text yako yote kwa kuclick kasa yako na kudrag bila kuachia na kuselect hayo maandishi yako, lakini pia una uwezo wa kuclick katika hili box hili ambalo naliona limekusanya hii text yangu hapa, ukaclick katika mstari hapa. Sasa hivi mstari wake unaonekana katika hali ya dot dot, lakini utakapoclick moja kwa moja inaondoka ile dot na unakuwa mstari ambao umejaa kama hivi. Hapa ikimaanisha tayari umeselect text yako. Na ukija katika kubadilisha font, ukiclick hapa moja kwa moja una uwezo wa kuona font ambayo unabadilisha na kuona font gani ambayo inafaa na kuclick na kufanya nayo kazi. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha font. Na una uwezo pia wa kuclick ukaandika jina la font kama tayari unalifahamu. Kwa kuandika tu hapa jina la font na tayari utaweza kuselect hiyo font ambayo unahitaji. Mfano mimi nataka font ya Lato, na moja kwa moja nitaipata, nitaclick enter
na nimeletewa font ya lato hii hapa. Na pia una uwezo wa kuona zile font ambazo umekuwa ukifanya nazo kazi muda so mrefu, ambazo zitakuja kusoma hapa katika recently used font, zile font ambazo umezitumia muda so mrefu. Kwa hiyo utazikuta hapa, kwa una uwezo wa kuzichagua, haina haja tena ya kwenda kuzitafuta. Hivyo ndivyo unavyoweza kuchagua fonts katika PowerPoint presentation yako, kuweza kuweka katika text yako. Kwa mfano na hii hapa, wacha tuweze kubadilisha. Nita highlight, then nitakuja hapa, nita click hapa katika triangle hii, nitaenda kuchagua fonti ya kawaida tu ya lato kama hivi. Then baada ya hapo, wacha tuangalie sasa namna gani ya kuzidisha na kupunguza size ya fonti yetu ama text yetu, maandishi yetu katika slide zetu, katika presentation ambazo tunakuwa tunaandaa. Vile vile itakubidi uweze kuhighlight kwanza hayo maandishi yako ambayo unahitaji kuyazidisha size ama kuyapunguza. Kwa mfano mimi nahitaji kuzidisha size ya hili jina Mohamed Hafidh TZ. Kwa hiyo nita highlight kama hivi. Baada ya hapo nitakuja huku juu katika group ya font, kuna nambari zinasoma hapa. Hii ndio size ya font yako, na hata ukiweka kasa inasoma hapa kuwa sehemu hii ni ya font size, ambao una uwezo wa kuchange size ya maandishi yako. Kwa hiyo moja kwa moja kama tayari una size fulani, una uwezo wa kuandika tu 60 kwa click enter, na moja kwa moja ika change size ya font yako, text yako, na ikachukua size kubwa kama hivi. Lakini pia una uwezo wa kuclick triangle iliyoelekea chini, ukachagua hapa katika hizi ambazo unakuwa umewekewa hapa, ukaangalia size ipi ambayo itakufaa katika hiyo slide yako, na ukaweza kuchagua mfano hii hapa, ama hivyo unaweza kuandika nambari ukachagua kwa kupitia nambari. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchange size ya font yako. Pia una uwezo wa kuchange size kwa kuweza kuselect maandishi yako ambayo unahitaji kuyazidisha size ama kuyapunguza. Mfano mimi sasa hivi nita click katika hili box na tayari nimeiselect text zote zilizokuwemo ndani ya hili box. Nitakuja hapa, kuna A2 hapa. Kuna A1 ambayo triangle yake imeelekea juu, ikimaanisha hii unaongeza ukubwa wa text yako, I mean font size inakuwa inaongezeka. Lakini pia kuna hii ambayo triangle yake ndogo iliyoelekea chini, ikimaanisha unapunguza font size, maandishi yako yanakuwa madogo. Kwa mfano mimi tayari nimeselect hiyo Mohamed Hafidh, nikihitaji kupunguza size na click A hapa, na moja kwa moja inapungua size. Lakini nikihitaji kuongeza na click hapa. Kwa hiyo ni njia mbili tofauti za kuweza kuongeza size na kuweza kupunguza size. Unaweza kutumia hapa katika hizi nambari ukaandika mwenyewe, ama ukaklik katika hii triangle ukaletewa hapa size mbalimbali, ukaweza kuchagua ambapo unahisi itapendeza, kukaa hapo unaweza kuchagua. Ama pia unaweza kutumia hizi kuweza kupunguza size ama kuongeza size ya maandishi yako. Nadhani umeweza kujifunza kitu kidogo lakini muhimu sana, namna gani ya kuweza kubadilisha font size na kuweza kubadilisha aina ya font ambayo unatumia katika slide zako. Asante sana. Tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine. Share na wengine wapate kujifunza. Subscribe my YouTube channel. Tukutane katika video ijayo.